unapata hoteli zingine zinaongeza supplement. Mm. Supplement ni pesa ingine ya juu kuhakikisha hawatakuwa wamejaa sana na wateja na washindwe kuwatosheleza wakikuja kwenye hoteli. Sasa kuna njia tofauti ya kucontrol. Na nyinyi nakuaje kwa upande wenu wakati wa Pasaka? Safari ni nyingi sana. Bei bado inasalia ile ile ama wakati wa kama Pasaka hivi na Krismasi au likizo fulani unapata pia tunakuwa na wageni wengi zaidi. Bei tutasema itabaki tu. Unajua bei yetu huwa inalingana na ile bei watu wa hoteli watatupatia. Sasa wakipeleka juu na yetu pia inaenda juu. Lakini watu tunajaribu iwe bei nzuri. Na wakati huo namaanisha mnapata wageni wengi. Na kuna hizi zile changamoto. Manake utapata lazima uwapeleke katika mahali wanakohitaji kwenda. Lakini pengine magari ni machache na kadhalika. Unafanyaje ili usiudhi mtu ambaye ni mteja wako wa siku nyingi na akose kufika katika hoteli ama mahali pastarehe na kustahili kwenda? Mara nyingi bookings zetu huwa tunazifanya mapema kabisa. Kama kwa mfano sasa wakati kulikuwa Pasaka ni mwezi 25, unapata tayari tulikuwa tushawaambia wageni wa book mapema. Kwa hivyo by kitu mwezi tarehe 10 hivi tulikuwa tushajua tuna wageni wangapi, unataka kwenda wapi. Kila kitu tumefanya, tumebook hoteli, tumeka magari tayari. Kwa hivyo ni vigumu sana upate siku imefika na labda mtu hana gari au hana booking ya hoteli. Lazima iwe umejipanga mapema. Na wewe unasemaje kuhusiana na swala hilo? Pia sisi watu huanza booking mapema. Kama ni wakati wa Pasaka ama Krismasi, wanafanya booking, unaweza pata hata kutoka wiki moja mbele ama mwezi moja kabla. Ndio kuhakikisha room ziko. Kile ambacho hatupendi ni mtu anakuja kwa hoteli tunamgeuza kwa mlango. Na hiyo hufanyika kwa hoteli zingine. Lakini tunajaribu sana kuambia mfanye booking mapema kwa sababu ukija kuna chances ni 50-50 ama utapata room. Hii biashara hii kwa mfano ya kusafirisha watalii kutoka hapa kwenda kwingine ina changamoto gani ambazo wewe kama mfanyi biashara mwenyewe unaona zinakukabili? Ina changamoto zake. Tuseme kama challenges zikitokea kama hizo za ugaidi au usalama au wakati mwingine unapata labda kuna watu wanafanya mgomo kwenye barabara. Sisi tunapoteza masaa kwenye barabara, mgeni anakasirika, unajua vitu vidogo vidogo kama hivyo. Lakini with time unajua kuzi handle. Lakini kama unasema kwa mfano mnasafirisha watu mnakwenda Masai Mara, unapata pale Narok kuna gari ligonga mtu alafu kuna maandamano. Sasa mnafanyaje kuhakikisha kwamba wakati unamuelezea huyu mgeni wako mpaka aridhike kwamba ni jambo la kawaida limetokea kwa bahati mbaya? Unatumia lugha gani kabisa kumshawishi? Manake yeye amelipa pesa zake. Alafu anafika barabarani kuna nuksi. Sasa inakuwaje hapo? Jambo la kwanza, ukiwa kwenye hii industry yetu, unajua ni industry ambayo kidogo ni sensitive. Naam. Lazima uwe ni mtu ambaye unajua kuzungumza na watu. Naam. Kama kuna shida yote imetokea, lazima uwe ushasoma ule mgeni ukaona ni mtu aina gani. Ni mtu ambaye labda nakasirika haraka au ni mtu ambaye atakuelewa. Kwa hivyo ukimwapproach unajua vile utakavyo anza kumweleza. Lakini mara nyingi wageni huwa wanaelewa. Unaenda tu unamwambia pole, hata mimi sikuwa najua. Na pia akiona unajaribu kufanya kitu kuhusu jambo hilo ataridhika. Labda umejaribu kutafuta njia nyingine ya kufika mnakoenda au umepiga simu, labda umepigia polisi, labda unajua tu hata mwenyewe pia unajaribu. Hii hali ya wageni wanakuja alafu hawaridhiki, wakati mwingine wanaona kama mwatesa bure, kitu kimefanyika hakutarajia. Unajua atapiga simu kule kwa waseme, niko Kenya lakini ama tatizo yametokea, si nzuri. Unafanyaje kuwarudisha katika hali yao kabisa waone kwamba ni bahati mbaya tu? Alivyosema, huku kwetu, hii industry yetu, mtu anafanyiwa training ya
kuweza ku deal na all, na sasa tutasema je wateja kutoka mbalimbali ambao pia wako na temperaments tofauti. No. Ikifika ni wakati wa training, una train mtu, kuna huyu, you know, huyu ni sanguine, huyu ni, you know, choleric, utajua vile utamhandle. Mm. Na pia mnaweza, kuna vitu zinaitwa service recovery. Mm. Kama ameudhika, na unajua kuna vile unaweza msaidia, unaweza mpatia keki, ama wine. Kabisa, afurahi. Kama anakunywa tu chai, tutampatia majani chai ambayo amejaa, lakini pia tutampatia keki. Hatuwezi kosa, hata complimentary ya kulala kwa hoteli. Yeah. Tunahakikisha hakuna mtu ambaye atatoka kwa hoteli kama bado ameudhika. Hatumwache ameenda kama amekasirika. Kazi yote inahusu kushirikiana na kuuliza hili Biwanjiru. Nyinyi mnapendana kama wafanyikazi wa hiyo sekta ama ni biashara tu alafu ndio manake ni ushindani pia? Je, mnapendana ili kama gari lako limeharibika la kupeleka mtalii unaweza apigia mwingine alafu akamilishe safari? Kwa industry uwezi endelea ukiwa peke yako. No. Kwa hivyo sisi kama watu wenye wako kwa industry huwa tuko pamoja sana. No. Sababu wakati mwingine unapata labda ulikuwa na wageni unaenda sehemu fulani, gari lako limeharibika, utaki kuwakosea wale wageni, si lazima upigie mtu umuulize una gari linaenda pande hiyo unisaidie. Au wakati mwingine hata huwa inafanyika umebook hoteli, kisha wanakuambia hatuna room tarehe ambazo unataka. Kwa hivyo unapiga simu unatafuta mtu ambaye ana room labda anaweza kupatia. Kwa hivyo sio tunafanya kazi pamoja sana. Nduta kama hoteli yenu kwa mfano ina samosa, unaweza agiza samosa kutoka kwa hoteli nyingine ileto, manake huo ndio ushirikiano au sio? Ndio. Inakuwaje? Inawezekana? Sasa hilo swali ni gumu. No, nasema tu. Okay, kusema kweli, tunaweza shirikiana kwa mambo mengine. Lakini ikifika ni chakula, ale chakula na changinishe na chenyu, akiharibikiwa hamtajua ni kigani. Naam. Sasa lakini ikifika ni maneno mengine, pengine kulikuwa kumejaa. Naam. Pengine mnaweza ongea nao wengine wachukue. Naam. Yes. Labda katika kumalizia nitawapatia pengine sekunde 30. Maneno yako ya mwisho kuhusu sekta ya utalii? Kwa watu watalii nje. Ningependa kueleza, unajua watu wengi huwa wanaogopa ati kusafiri nitatumia hela nyingi nini. Nataka tu kuwa encourage. Ukibook mapema na ujipange mapema, unaweza safiri kokote unakotaka. Na sisi ile service tutakupatia ni kama ile tu ambayo utapatia mgeni wa kutoka nje. Naam. Wewe nao unasemaje katika kumalizia? Okay. Mimi nitasema ugatuzi. Ulikuja ukafungua makaunti. Wageni kitambo walikuwa wanajua ni Coasts ama Naivasha peke yao. Lakini kaunti zimefunguka. Na mnapata hoteli nzuri ambazo ziko hadi na jacuzzi, heated swimming pools. Kujeni na mtapata the best service. Hamtahitaji kuenda mbali sana na unajua na kule ambapo mnakaa ni 1 hour's drive. Na mnaenda mnajienjoy. Mna feel ni kama nyinyi watalii tu wa kutoka kule nje kwa sababu mtapewa the same service ambayo mnge expect mkienda kwingine. Naam. Asante sana. Nimekuwa na wageni ambao wanazungumzia kwa kina na uketo kuhusiana na swala zima la utalii. Nimekuwa na Bijoy Wanjiru na vile vile huyo ambaye anashughulika na masuala ya kusafirisha watalii katika maeneo mbalimbali. Na vile vile nimekuwa naye Binduta ambaye anatoka kwa hoteli moja maarufu kule Murang'a. Umesema inaitwaje? Hotel Nokras. Hotel Nokras, unasema kulikuwa na kuvunja kwa sarufi ilikuwa inatakiwa kwa Nokras. Lakini ndio hivyo katika mandhari ya wiki. Mimi ni Pona Biso, endelea kutazama vipindi vya KTN. Muda usiokuwa mrefu Wellington Nyongesa atakujia na makala ya Afrika Mashariki na atakueleza kwa kina na uketo masuala mbalimbali yanayohusu mataifa mbalimbali ya kanda hii ya Afrika Mashariki, hali kadhalika nje ya Afrika. Mimi ni Paul Nabiso, endelea kutazama KTN.